Kwa majina ni Julius Mwangi. Jina ya kazi ni Julius the Axeman. Kazi yangu ni ya kunyoa. Nimekuwa nikinyoa lakini sahii for now tunanyoa sasa na shoka. Unajua customer wangu sana sana nimekuwa nikiwanyoa na machine for a long time. Kwa hivyo hata venye tu nilikuja na hii ya shoka, mara ya kwanza walikuwa wanaona ni kitu daring kwa sababu hawakuwahi fikiria kitu kama hiyo na hawakuwahi ona. Mimi ni Julius the Axeman na mimi hunyoa watu na shoka.